Rais Uhuru Mwengai Kenyatta aliwaambia watu wa Mount Kenya vizuri sana. Akawaambia watu wetu jaribu kuangalia mtaangalia wapi. Aliwaambia vizuri sana na sijui kama walisikia kwa Kikuyu ama hawakusikia. Kama mimi ni Mluya na nilisikia Kikuyu. Akawaambia mnamchukua na mtalia. Sasa hii mwingine juzi aliniambia nisaidie kwa unga. Na mimi mwenyewe nimelala njaa. Nikampea tu kidogo lakini mimi nikakula. Mimi nauliza hivi, Rais Uhuru Kenyatta aliwaambia mkichukua huyu kijana mtalia. Sasa hii wanalia kila siku mchana. Na mtaendelea kulia. Mimi nawaambia huyu kijana hawezi kutuona. Lazima atuone kwa sababu hata ukiwa hapo ile kiti ni sisi tulikuweka na hata siku kupigia kura. Lakini uko hapo lazima usupport. Hata kule Bungoma uende, si atupeleke tu maneno tutasupport Bungoma. Tengeneza huko maneno. Huko Bungoma tengeneza maneno. Mimi kama mama wa matunda wa melon, wacha nikuambie na siogopi, na hata unajua siogopangi. Nawaambia ukweli kabisa. Uhuru Mwengai Kenyatta aliwaambia ukweli. Na msije kulia. Huyu Mwengai kesha, munaitwa Keshati ama Keshati? Sijui kama anajielewa ama sijui ajielewe huyu mdogo wa president. Sijui kama anajielewa. Kwa sababu angekuwa na akili. Sijui. Hana akili. Na mimi mama nashinda yeye akili na ako kwa hiyo kitu hata nashangaa. Hey yao, fikiria kwanza kwa sababu ile kitu huko inayumba yumba. Utakuja kuachwa. Fikiria sana. Nambarikiwa. Moja. Kama unajua unataka kuongea usimame hapa nyuma. Kama utaki kingi.